linafuata onyesho la ndege zikiwemo ndege zetu za kivita tukiletewa na jeshi letu la wanahewa. Kutufungulia onyesho hili la ndege, Mheshimiwa Rais, ni ndege zinazotumika kwa mafunzo ya kiwango cha juu na marubani wetu, ndege aina ya tukano zikipaa kwa utaratibu kabisa. Tuwape makofi marubani wetu. Asanteni Mheshimiwa Rais. Zitafuata hivi sasa ndege zetu za kivita, ndege aina ya F5 zikipaa angani kwa utaratibu kabisa, zikiachana kushoto kulia, katikati na kupaa kwa umaridadi kabisa. Mheshimiwa Rais, ndege hizi zina uwezo wa kuruka kwa kasi zaidi, kurusha makombora kwenye ngome za adui, huku wanajeshi wa jeshi letu la wanahewa wakishirikiana na jeshi letu la nchi kavu pamoja na jeshi letu la wanamaji, kama ilivyo dhamira ya mkuu wetu wa majeshi, one force one mission, kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama kabisa, ikiwemo mipakani, angani pamoja na baharini. Basi Mheshimiwa Rais, ndege hizi zitarudi moja baada ya ingine ili kuweza kutuletea maonyesho mbalimbali. Na siku ya leo ndege ya kwanza, Mheshimiwa Rais, inapakwa maridadi kabisa ikituletea mizunguko ya kushoto. Na ndege ya pili, Mheshimiwa Rais, inapaa kwa umaridadi, utaratibu na kuzunguka mara nne kwa umaridadi kabisa. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali. Ndege ya tatu, Mheshimiwa Rais, itapaa juu kabisa kuzunguka mizunguko ya kushoto. Na Mheshimiwa Rais, itafuata ndege aina ya F5 vile vile, ambayo itatuletea mizunguko minne kwa utaratibu kama tunavyoshuhudia mabibi na mabwana. Basi tuwape makofi marubani wetu. Ikiwa ni tajriba ya hali ya juu kabisa ya marubani wetu wa kivita ambao upambana na adui kwenye operesheni mbalimbali. Basi Mheshimiwa Rais, kitafuata kikundi cha ndege aina ya tukano wakipita kwa maridadi kabisa, wakiupuliza moshi mweupe, kuachana kushoto kulia, katikati kulala chali na kurudi sehemu waliotoka. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali. Basi Mheshimiwa Rais, inakuja ndege aina F5 ikituletea bombast, ikipita kwa kasi ya juu na kutoa sauti kali kabisa ambayo mara nyingi humfanya adui akose sehemu ya kuingia na angalau kutamani hata ardhi kuweza kupasuka. Basi Mheshimiwa Rais, itafuata ndege aina ya helikopta ambayo imelibeba bango linalosema Happy Mashujaa Day. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali. Na huo ndio utakuwa mwisho wa onyesho la ndege, na nitarudisha kwa mwenzangu Sergeant Misango Mbae aweze kuendelea. Mheshimiwa Rais, huo utaweza kuwa mwisho ama tamati ya tamasha za kijeshi kwa pamoja, na ningependa kuwashukuru flag staff wetu Major Ismail Olwal, OGW, Lieutenant Silvana
na punyi lesepe, Senior Sergeant Daniel Koech, kutoka jeshi letu la wanaanga, na niweze kuwashukuru Defense Forces Sergeant Major, Warrant Officer 1, Elijah Asproni Koranga, Kenya Army Sergeant Major, Warrant Officer 1, Joel Gatibi Murage, Kenya Air Force Sergeant Major, Warrant Officer 1, Dennis Namunyu Oletalengo, na bila kumsahau Naval Sergeant Major, Warrant Officer 1, Bwana Haji Omar, wote wakiwa ni OGW, niwashukuru wenzangu, Koplo Jabiri Banzi, Koplo Jefwa, jina langu ni Sergeant Misango Mbae, nikiweza kuwarejesha moja kwa moja, hadi kwake Sergeant Katana, aweze kuendelea. Kwako, Katana. Shukrani za dhati mwenzangu. Basi mheshimiwa rais, tunaingia kwenye kipindi cha pili na karibu tena. Ni kipindi ambacho kimeweza kuandaliwa na gwaride la maskauti nchini Kenya likiongozwa na bendi ya shule.